Joyeux mariage au couple Palouk Kalavi Joachim et Kanyere Munganga Joniste. Heureux mariage. Furaha nina yo. Oh. Furaha nina yo siku ya leo. Oh. Ndio maana nimeamua kukuimbia uwimbo mpenzi wangu.
kuwa na neno au somo ambayo naweza kusaidia kuimarisha katika maisha yetu ya ndoa hata na imani yetu kwa Bwana, maana ni yeye mwanzilishi wa ndoa. Hivi somo hili si la mpendwa wa Kipu na Tunisia, lakini somo ni yako yangu sote ambayo tumeweza kuingia mahali hapa. Somo hili tunalipata katika vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ni Mwanzo sura ya 3 na tunaanza kusoma mbele ya sura ya 9 hadi 13, na kitabu cha pili ni Waefeso sura ya 4 tunaanza kusoma kwa 25 hadi 26. Mwanzo sura ya 3 tunaanza kusoma mbele ya sura ya 9 hadi 13 imeandikwa yafuatayo. Mwanzo 3:9 imeandikwa, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa huu uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti aliyokuagiza usile? Adamu akasema, huyu mwanamke aliyenipa awe pamoja nami ndiye alinipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya na nikala. Tunasoma kitabu cha Waefeso sura ya 4, tunaanza kusoma kwa mstari wa 15 kama wenzake. Mwe na hasira, ila msitende dhambi, jua lisishuke na uchungu wenu bado hauja watoka neno la Bwana. Amina. Wapendwa, tunakuwa na somo nzuri ambayo inaweza kukubariki, na ninaamini kwamba na wewe pia utaweza kukubariki. Kichwa cha somo kinasema, vikwazo katika maisha ya ndoa. Somo nzuri, vikwazo katika maisha ya ndoa. Kikwazo ni nini? Kikwazo ni tendo ambayo, au tuseme kwa kitendo mbaya ambayo unatendea au unaambiwa, neno unaambiwa isipokuwa ya kawaida. Unaambiwa neno au unatendewa neno isipokuwa kawaida. Alafu neno hili au tendo hili linakukosesha amani katika maisha yako. Unapoambiwa kitu, unapotandawa kitu fulani, kinaposababisha ukosefu katika maisha yako, hiyo ni kikwazo. Hivi sisi kama wanandoa ni sharti tujue chanzo cha nini cha kikwazo na njia na jinsi, na sisi ambao tunaanza kufunga ndoa hata na wengine, unaitwa kujua chanzo cha kikwazo au na kikwazo. Kikwazo kinazaa mtoto wa kwanza kwanza. Mtoto wa kwanza kwanza, msikize vizuri, mtoto wa kwanza kwanza wa kikwazo anaitwa ukimya, le silence. Mnapowazana katika nyumba wenu baba na mama, directement baruku wa kikwazo ni nani? Ni silence, ukimya, chikufu. Chikutu ni mtoto wa kwanza kwanza wa nini? Wa kikwazo. Jo paroko, kama ni masika, kama ni paroko, sijui. Jo mtoto wa kwanza kwanza wa kikwazo. Huyu mbele, hata kwetu peke yake, naye analelea kizaa watoto wengine, maana unapokosa mwenzako, siku zinaingia. Unapomuuliza una
mazungumzo mengine. Unaniwekea jibu kwenye macho. Ni kwa sababu kushakuwa mtoto ambaye anaitwa silence au kimya ambao alizaliwa na kikwazo. Ndio kama salama katika maisha yako. Ndio maana watu wengi wameshikwa na passion sababu ya kikwazo wazama sembele ziweze kuwa paradiso ya duniani, maana ndoa mpango wa Mungu. Haleluya. Na Mungu wote amena Mungu kwa hiyo. Na mimi nakwambia hivi, si huyu mwanamke hawezi kuingia kwa maana sehemu hapo. Sababu wanajiachilia
kumoja aliambia bwana yake sema na mwana hapa na kitamba na kumanga tande na si na kasha chanzwa kwa hiyo mtu anapenda sendu nienda ya hesi ni no ni wangu
basi anda tak mungkin orang tidak mungkin berani mengatakan kau pandai. Mungkin orang cari kalau pandai dia kau mengundurkan. Mungkin ada yang aku sih, ada yang aku sah. Jadi mungkin orang cari kau mengundurkan pandai dia. Aja sih aja. Bayar kerana. Hatiyo kama ni ye, au kama siyo ye. Alafu, rafiki yetu Joakimu ataweza kutuonyesha sura yake, usiku tuweze kuangalia vizuri. Karibu Joakimu, ataweza kutuonyesha sura yake. Unakubali kupokea Joakimu
kuwa mume wako wa maisha. Utaweza kuwa tayari kumutii. Utaweza kuwa tayari kunyenyekea. Utaweza kuwa tayari kumutunza. Katika vipindi vyote vya maisha. Katika Bwana. Tushangilie Bwana. Mbele ya Mungu na mbele ya kanisa. Je, unaahidi kuachana na wanaume wote wengine ili uweze kuambatana na Joakim peke yake aweze kuwa mume wako katika hatua zote za maisha, hata kama wanaume wote wengine? Je, utaweza kuwa mwaminifu kwake siku zote za maisha yako? Ndio kumsala kwa. Kuna mtaka na la mwisho. Jonisi. Mbele ya Mungu na mbele ya kanisa. Nafikiri ni nini au kitu gani ambacho kinaweza kuwatenganisha wewe na Joakim? Hakuna. Katika maisha yenu, mimi kama wanadamu, nawaza ni nini ambayo inaweza kuwatenganisha katika ulimwengu wenu? Ni kifo tu. Tushangilie Bwana. Baada ya hapa, mbele ya Mungu, mbele ya kanisa, tunaweza kusema mengi, alafu nilipenda ninyi wenyewe mweza kusema neno fupi tu. Mbele ya watu Jonite Kanyarengi Nanga atupokea kwa watu wa maisha. Nitakupenda kuishi na nitakama mungu wako laji mbali hapo nitakupenda kwa na nikulele ya kanisa na mbele za Mungu. Mbele ya Mungu na mbele ya kanisa, maana ikiyabu ya Mungu. Hiki Jonisi Lukanga, na mpokea uwe matikulani kwa kini kwa mungu wa mwanzi. Katika mikono yangu nimeshika pete mbili. Pete hizi mbili zimetengenezwa na wanadamu. Lakini sisi muda huu tunapenda kuzitumia ziweze kuwa za maana katika nyumba ya wapendwa hawa. Ili uzitakase ili Bwana. Anapobadilishana pete hizi, wewe mwenyewe watambulie. Maana unapotamka maneno kwa ajili ya pete hizi, naweza ona kama ni vitu vidogo vidogo, lakini vina maana makubwa katika maisha ya ndoa. Ibariki, bariki wapendwa hawa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Okay. Na wewe kwa hiyo yako. Kama alama ya upendo wangu kwako. Kwa jina la Baba, na Mwana, awasindikize katika ujumbe wao, maana wao wenyewe hawawezi, lakini pamoja na Mungu watafanya nini? Wataweza. Karibu mpate mimi ndio barua. Amen. Mbali. Ni kitu kingine.
mganga na kumpia kaburi hapa katika kwa. Baba wetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uonekane katika nyumba wapendwa hawa Shoakimu na Shilisi ambao wamepiga magoti mbele yako na mbele ya kanisa wakiwa tayari kuunganishwa na wewe ili uweze kuwa mmoja. Mungu Baba wetu, wewe unayeunganisha watu wawili kwa mwili mmoja, wewe uliyesema ya kwamba asikuna mtu kwa peke yake, katika mawazo yako ya Bwana, katika mpangilio yako yote uliona Yoakimu aweze kuwa kuambatanishwa na Shilisi ili aweze kuwa mwili mmoja. Ndio maana Bwana, wanapopiga magoti mbele ya kanisa na mbele yako, tunawaombea baraka toka kwako. Maana ni wewe mwanzishaji wa nyumba. Unasema kama usipojenga nyumba, wale ambao wanaojenga wanachoka kule. Ndio maana Bwana tunakuonyesha upendo hawa, waonekanie kimiujiza siku zote za maisha yao. Uwape utajiri unaokutukuza, utajiri unaokuheshimisha. Wewe mwenyewe bariki kazi zao. Maana baada ya kubarikiwa wataweza kukumbuka na kukuheshimisha kwa njia ya vitu vyao. Nafasi ya kwanza katika ule nyumba wao iwe yako, ewe Bwana wetu. Katika maisha yao, ewe Mungu, acha wakutegemee, wasitegemee wazazi, wasitegemee mwanadamu, lakini wakutegemee wewe Bwana wao. Mungu wewe ambaye unatenda miujiza katika maisha yao, acha wapendwa hao wanapokaa pamoja wasikosewe kitu. Chochote ambacho watahitaji kwa jina lako, acha Bwana wakipate. Maana huko Mungu usiajilie walio wako. Tunawaombea ewe Mungu, baraka zako ziwaonekanie. Uwape watoto ambao wanastahili, Bwana wetu. Bariki au uzao wao, maana wanapopata watoto hao wataweza kuwa faida wao wenyewe, faida kwa kanisa, faida kwa sosiete, faida kwa jamii. Bwana uwalinde. Maana kwa watoto wao ewe Mungu, pamoja watakuwa wapresidante wasimamie familia, wengine watakuwa wazee wa kanisa, wengine watakuwa watoto. Bwana atenda kazi hii kwa kuwa kwa Mungu unayetenda kazi katika maisha yetu. Kutokea na kuingia, baraka zako zinaambatana nao. Bariki pia wazazi wao ambao wameweza kujitahidi ili wawapatie hiki na kile. Asante kwa kusikia maombi yetu. Na tunaomba wewe mwenyewe uwazunguke, mikono michafu siwaguse, na macho mabaya siwatazame hata kidogo. Shetani asiwatikane katika maisha yao, kwa nyumba wao, ila tunaomba kushindi toka kwako, maana huko Mungu unayeishi katika maisha yetu. Toma baraka hizi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Muda huu umetimu saa 4:15. Les 10h50, bonne minute. Inapotimu saa 4:55. Hamsini, mara nimesema kile. Muda huu tunakuwa na tangazo la kutaja. Tangazo la kwanza. Napotimu saa 4:15, nitatangaza ya kwamba saa hii Shoakimu ameitwa Papa Shoakimu mume wa Shilisi. Napotimu saa 4:15, Shilisi kwa mama Shilisi mume wa Papa Shoakimu. Tangazo la pili. Tangazo la pili. Baada ya kuunganisha kuwa mwili mmoja, yeyote atakaye chetuma kuleta miguu yake
akiwa na lengo ya kuachanisha papa Joachim na mama Shoniste, awe mzazi wake, awe shangazi wake, awe muyomba yake, awe demai wake wa kule Jerumba, awe mtu wa jamaa. Anapofika kwa lengo ya kuwaachanisha, mtu huyu mbele ya Mungu nasema alaaniwe milele. Angaza na tuko na mwisho. La mtu ambaye atawafikia akiwa na lengo ya kuwahimiza ili waendelee mbele katika ujumbe wao, akiwa na lengo ya kuwabariki, akiwa na lengo ya kuwatunza kwa njia hii na ile, mtu huyu awe mzazi wake, awe demai wake, awe muyomba, awe shangazi, awe mtu katika jamaa yake atakapowafikia, akiwa na lengo ya kuwahimiza kuendelea mbele katika nyumba wao, mtu huyu mbele ya Mungu ni mbarikiwa milele. Nasema ya kwamba kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asitenganishe. Ndio maana nasema ya kwamba tangu saa hii papa Joachim na mama Joniste wamekuwa mwili mmoja kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amen. Hivi tunaweza kuongea na pale kwa pole kushikana kwa mkononi. Wabilema kukua na mekunaje mkiyaki, msani, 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 wako, mwanaki, wako. Ok, trebo, trebo. Nao, nao, na kani kukua kuwa na mkala kani sani. Amizongia kama, hapo kukua kani sani, ya mikana kukua na kumikanishi. Kisha mikanishi, kuna mikanishi, kwa kukua, mimoji. Alafu wapando hawa wameshinda kabisa mtihani, wamepita kupremiarisation. Alafu baada ya kupita kupremiarisation, baada ya kushinda majaribu mengi, alafu sharti wapewe cheti cha ushindi. Hivi tunawapatia cheti cha ushindi, yaani hawapo tena wasibata, wamekuwa mwili mmoja. Haiko barua mbili lakini moja. Sitake majaji na kankata. Musetijonge mesi baruku nyonyu kalabi Joachim ne mtuambi resident a mtembo komine vime mikatia mtete Sirile mkule numero 369 a madame kanyere munga angajuniste ne akakwa resident mtembo komine Moussousa, quartier Guignolais, le Mansoune, numéro 268, ont été élus par le mariage selon le rite évangélique à la séquence d'Apala le 28 septembre 2019. Ainsi ne sont plus deux, mais ils sont une seule chair. Quel homme donc ne sait pas parce que Dieu a fait. Délivré en Apala le 28 septembre 2019 par la paroisse de cette séquence d'Apala. Référent à terme pour l'organiser à célébrer le mariage. Que Dieu vous bénisse. Alors, vous, si comme vous souvenez, il est quitte. Bah, là, si qu'il est quitte, il n'a pas moigné, pas d'affica, moi, il y a un monstre. Il y a eu de la bonne quoi, un smartphone. Smartphone. Android. Thank you.
asipojenga nyumba wanaojenga wanatoka kule. Hizi kama nyumba wako papajwa hivi na mamajo nisi. Kama unapenda nyumba wewe utamke. Utajirike kiroho. Wewe wasimaje kwa hiyo. Mungu wewe anajifunua kuanzia mbalimbali. Ufunuo wa kwanza la kitu promoro revelation divine, c'est la Bible. Kama nataka sikia kama Mungu anasema nini. Sikiliza Mungu kukuambia atakuambia leo. Alafu mwambie pia hii ikuwa pia mume kabisa. Nitafurahi kama ufika nyumbani na nishaka chafuka sitasema. Nikitafuka pala nafanya kazi. Nitafuka pasuka na mara weza nyingine. Tunachofia tunapofika nyumbani mwa watu wetu inakuwa yameupe, hakuna hata pasha ya moshi. Iko tu mkabali. Mungu sikia leo. Mungu asimame pia usiku nyumba wewe. Upate vitamini siku baada ya siku. Kitu kingine ni
Usinepe ukuku la Torati na kumi mbili na tatu mstari wa kumi na tatu ni chombo ambacho Mungu alisema kisikose nyumbani kwa sababu kinaleta utajiri, kinasaidia sana na karoti kwenye pasele hivi kama kule na utajiri kunene kusema kasha kuleta mjini kwa kuielekea kwa maji mingi mama wa Sifa hiyo inatuonyesha jinsi umoja ni nguvu kati ya nyumba, katikati, katika jamii na kanisani, na tena inasaidia usafi wa kiwanja na katika nyumba. Mama Jonise, unaamka asubuhi, unakamata kifagio, unafagia uwanja. Na hii kifagio unaingia katika jamaa ya watu wengi, ni wewe ndiye unapatanisha watu wote kama hii kamba inayofunga kifagio. Sako hichi chombo inasaidia usafi kwa kufua nguo na kuosha mwili hivi uwe safi kiroho na kimwili. Hichi chombo kinatusaidia kwa kufua nguo, papa asiende kwenye kaburi asiwa na nguo za uchafu. Mama Jonise, unaamka asubuhi na mapema, unafua nguo na hiyo safi. Plastiki, metali
Uende nasi, tangu sasa, hata milele, amina.